Tukisonga mbele ni kwamba serikali ya kitaifa imepongezwa kwa juhudi zake za kurejesha amani na utulivu katika kaunti ya Pokot Magharibi kwa kupeleka maafisa wa polisi wa akiba katika eneo hilo. Akizungumza katika shule ya upili ya Masol, gavana wa eneo hilo Simon Kachapin amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo itashirikiana na serikali ya kitaifa kupeleka maafisa zaidi wa polisi wa akiba katika eneo hilo ili kukabiliana na wale wanaojaribu kuhujumu maendeleo ya kaunti hiyo kwa kusababisha ghasia. Miezi miwili baada ya serikali ya kitaifa kupitia wizara ya usalama wa kitaifa kupeleka maafisa 205 wa polisi wa akiba kuimarisha usalama katika eneo la Pokot Magharibi na maeneo ya mipakani, viongozi katika eneo hilo wanasema hali ya utulivu imerejea. Tangu wakati ambapo viongozi waliongelea mambo ya amani pale Chesegon, wakaenda Kainuk na pia tukatumiwa sasa mambo ya KPR, tumekuwa na amani na kumekuwa na utulivu kidogo. Kwa wakati huu tunaona area imetulia hasa baina ya sisi na Uturkana upande wa Masol. Kulingana na gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin, maafisa hao wamefanya kazi nzuri katika kupunguza visa vya ukosefu wa usalama. Tumeomba sana tuongezewe NPR wengine, kwa sababu serikali peke yake kupitia security team ambayo iko haitaweza katika sehemu hii ya mpakani. Na tunajua tukiongezewa NPR tutaweza kuishi vizuri na majirani yetu, ili tuendelee kujenga mashule nyingi na watoto wetu wasome. Haya yanajiri huku akiahidi kushirikiana na serikali ya kitaifa kupeleka maafisa zaidi. Kachapin alitoa wito wa kuishi pamoja kwa amani ili kuhakikisha wanafunzi hawaathiriki kielimu. Wakati huo, baadhi ya wakazi wanataka serikali ya kitaifa kuharakisha kutimiza ahadi yake ya kufungua tena shule 7 zilizofungwa kutokana na ukosefu wa usalama. Tungehimiza serikali wasidi kuimarisha maneno ya usalama. Wale NPR ambaye tulipewa, Mheshimiwa Kindiki, tunakuomba ukaweze kuongeza marudufu ya ile tuliweza kupata. Gavana wa eneo hilo hata hivyo aliwahakikishia wakazi hao kuwa atahakikisha kuwa shule zote zilizoathiriwa na ukosefu wa usalama zimefunguliwa ili wanafunzi warejee shuleni. Timothy Kipnosu, Darubini Wikendi.